kwa sababu nimeona nyinyi mmekataa maandamano kabisa. Nyinyi sasa ni marafiki zangu. Kwa sababu kule Mlima Kenya na pande ya Embu tumekataa maandamano katakata. Watu wa Mlima Kenya wako busy wakifanya kazi ya kupanda na kupalilia mashamba yao. Na ninataka niambie huyo mzee Raila Odinga kama kijana wa Kenya kwamba hatutawahi sahau kwamba yeye katika miaka yake ya uzeeni alitaka kutuharibia Kenya yetu kwa kupanga maandamano ambayo inaleta post-election violence.